alama na ishara za Fremason, inverted pentagram, inatumika katika masuala ya kichawi na utamaduni wa kijadi kuwaita roho wachafu na kwa ujumla inawakilisha uovu. Haijalishi ncha ngapi ziko juu au chini, lakini inapokuwa na duara ni alama ya shetani. Bafometi ni alama kipekee kwa shetani na inamwakilisha shetani. Inaweza kutengenezwa kwa vito vya aina mbalimbali na hutumiwa sasa na Mason, na huweza kuonekana katika majengo yao na alama zao au katika magari yao ili kutambuana kama waabudu shetani. Na alama nyingine itwayo bafometi inapovaliwa inawakilisha ngazi ya juu sana ya Freemason inayofikiwa na mwanzilishi wa Freemason, yani degree ya 33 Albert Peak of Masons, ni kilele cha juu katika Mason. Pentagram ni alama inayotumiwa na wachawi kuwakilisha dunia, upepo, moto, maji na roho inayovizunguka. Hexagram ni nyota inayotumiwa kuwakilisha nguvu za utendaji wa giza na kufanya uchawi. Hata hivyo, hiyo sio nyota inayotumika na Israeli katika bendera yao ambao hujulikana kama nyota ya Daudi. Ujati o all seeing eye, jicho lionalo yote, ni moja alama zinazomhusu shetani Lucifer, mfalme wa kuzimu ambaye atahukumu, na jicho hili linachozi akiwasikitikia wale walio nje mpango wake. All seeing eye, jicho lionalo yote, inaaminiwa kuwa ni jicho la Lucifer na wale wanaotawala fedha za ulimwengu. Hutumiwa pia katika kupiga ramli, kulani, kutawala ulimwengu. Ni moja alama za jeshi la Freemason liitwayo Illuminati, na ni moja alama za msingi za utaratibu mpya wa ulimwengu, New World. Logo of Time Wana, AOL, ni alama inayowakilisha Ujati na Akin au macho ya unayo, ambayo humaanisha Mungu anayehusika na kutawala, na unayaona na kuyasikia wanakandamiza kweli kabisa. Tau Cross ni alama au mungu aitwaye Masras wa Uajemi na India, ambao kwao huyu alikuwa ni malaika wa nuru mbinguni. Hutumiwa na Freemason kama moja alama zao, yani T-square. Italian Horn, pembe ya Kiitalia, ni fimbo iliyogunduliwa na Druids of Scotland na Ireland kama fimbo ya mafanikio na bahati njema, na hutumika pia kuzima jicho baya, maruka, na humaanisha kuwa shetani atalinda fedha zao. Anki ni alama uzazi inayotumiwa kuwakilisha masuala uzazi. Hutumika kujenga tamaa ya mapenzi na kumvua roho wa tamaa ya ngono, na inawakilisha via vya uzazi cha kike na kiume, na pia ni muhuri wa maisha marefu. Upside down cross, msalaba uliopinduka, unatumiwa kukejeli na kumkataa Yesu. Huvaliwa kama cheni na waabudu wa shetani. Wengi huvaliwa sana na waimba wa rock, na kwenye albamu zao huweka. Zodiac ni alama itumiwayo na shetani na waabudu shetani. Ni alama inayotumika kumtambua mungu wao, yani Baal ama Lucifer. Goat head, kichwa cha mbuzi, ni alama ya kumheshimu mbuzi, kuazimisha mungu mkuu wa wachawi. Ni kama mbuzi wa Hazazeli, inatumika kumkashifu Yesu ambaye ni mwanakondoo aliyekufa kwa ajili yetu. Cross of Nero o peace sign, msalaba wa Nero ni alama nyingine ya kukashifu msalaba wa Yesu Kristo. Inajulikana kama alama kichawi ya Ujerumani ya mtu aliyekufa. Ilitumiwa pia na baadhi ya wafuasi wa Hitler. Yin Yang ni alama ya Kichina na Kikorea inayowakilisha falsafa ya kuwekwa kwa nguvu mbili zinazotawala ulimwengu. Nguvu hizo zinategemeana. Yang ni ya kike na Yin ni ya kiume, yani giza na nuru. Scarab Beat ni alama au buli iliyotumika sana huko Misri kama alama ya mabadiliko. Ilikuwa pia ni alama ya Beelzebul Moon wa mainzi, yani shetani. Ni alama inayotumika kuonyesha kuwa wana nguvu na ni chanzo cha ulinzi. Satanic S, alama S ya shetani, inawakilisha nuru ya uharibifu. Ni alama zeu kama silaha, inawakilisha shida, upate nguvu zidi ya wengine, na ilitumiwa pia na wanazi wa Ujerumani. Satanic Cross, msalaba wa shetani ukiwa na alama ya kuuliza iliyopinduliwa juu chini, kuwakilisha masuala kuhusu Mungu. Ni alama inawakilisha shetani. Beelzebuli na Leviathan, na ni alama inayowakilisha nguvu chini ya Lucifer. Star and Crescent, nyota na mwezi nyeusi, humaanisha mungu mke mwezi aitwaye Diana, mwana wa asubuhi, pia huitwa Lucifer, inatumika kwa uchawi. Horned God, mkono wa heshima, unawakilisha kumheshimu mungu mkuu wa kichawi Pan or Kaunos. Kumbuka kuwa kidole gumba kinakuwa chini wakati huo na ufanywa kwa mkono wa kulia. Horned Hand, mkono wa heshima, ni alama ya kutambuana kwa wanauchawi wa Freemason, na inapoelekezwa kwa mtu ina maana kumlani
hasa kidole gumba kinapokuwa juu ya vidole viwili vya kati, na hili hufanywa kwa mkono wa kushoto. Witch sign au moon sign, alama ya kichawi au alama ya mwezi, inatumika kuwasalimu Mungu mwezi, na pia hutumiwa na wacheza mpira wa miguu. Alama hii ni tofauti na nyinginezo. Juu hutumika kuwakilisha kuwa wako pamoja. Namba 666 ama 6 zikiwa 3, yani 666, ni namba mwanadamu. Freemason huzitumia alama hizi wazi wazi wakati mwingine. Swastika au sun wheel ni alama zamani sana ya kidini iliyotumiwa kabla Hitler hajaingia madarakani. Ilitumiwa na wabuza kama alama ya maandiko ya kibuza na watu wanaoabudu Mungu jua aliyesababisha mbingu. All seeing eye, jicho lenye kuona yote, ni alama kubwa sana inayotumiwa na Freemason ulimwenguni kumaanisha ujuzi wa kiroho, maono sabiti, maarifa hali ya juu au ujuzi wa juu sana katika masuala asili za kichawi. Alama hii inapatikana katika moja ya dola bilioni moja Marekani. Eye in top triangle of the pyramid, jicho juu ya pembe tatu au piramidi, ni alama ya Freemason inayowakilisha jicho la Mungu mwenye kujua yote, the constant. Alama hii ni asili ya miungu wa kipagani ya huko Misri, ambako Mason wanadai walijenga mapiramidi yenye kushangaza hata leo na kuingia katika rekodi ya maajabu saba ya dunia. Achem ni alama iliyotumiwa zaidi mnamo karne ya 17. Alama hii yenye kuonesha mahesabu ya kijiometriki, yani mzingo, pembe tatu na mraba, ni uwakilishi wa lugha fulani inayohitajika katika masuala ya kichawi. Baadhi ya michezo katika kompyuta inahusisha alama hizo. Amulet, hii ni hirizi ya kichawi ambayo ina umbile la dubu, ambazo huvaliwa kama heleni au cheni ili kuleta nafuu na bahati na ulinzi na kujilinda kutoka katika magonjwa, ajali na nguvu za giza. Analichi ni alama maarufu sana kwa wanafunzi wa mashuleni. Ni alama inayotoa ujumbe wa kuasi au kuvunja sheria. Inatumiwa sana na wanashetani wengi. Wakati mwingine herufi A inaweza kuonekana nje ya mzunguko. Pia hutumika kama alama nguvu ya mapepo zenye kuwasukuma vijana kufanya ngono kupita kawaida na kujiua. Asmodeus ni jina la pepo anayehusika na shughuli hiyo, kujiua na kuchochea utendaji wa ngono. Anki ni msalaba wa Kimisri unaowakilisha siri ya uzima wa milele, kuzaliwa upya na kupokea nguvu kutoka kwa Mungu jua. Angel, malaika, ni alama ya majini mema na mabaya yaliyoko ulimwenguni, na pia ni malaika wa Kitibeti anayewakilisha malaika wa kichawi. Ni roho wanaojishughulisha kufundisha watu kuhusu chawi. Alo, upinde au uta, ni picha zinazoonyesha ujuzi wa kiroho, nguvu, vita, kupepeta na Mungu jua, mionzi yake ikiwakilisha maarifa na hekima kutoka kwa miungu wa Kigiriki Apollo na mungu mke Artemis na mungu wa Kihindu Rudra na miungu mingine ya kimapenzi yenye kutoa mvuto wa mapenzi kama Eros wa Kigiriki, Cupid wa Kirumi, kama wa Kihindu Misra, mungu wa mashujaa wa Amerika na miungu wa nguvu za kiume. Christa Ganzi, yani Bol, tufe maalum linatumika katika kazi za utambuzi, yani kupiga ramli, pia hujulikana kama kio cha kichawi. But popo ni alama bahati nzuri huko mashariki, inawakilisha pepo na roho chafu, hutumika pia huko Ulaya. Blair Witch, pembe tano na pembe tatu ndogo katikati inayoangalia chini, ni alama inaonesha kama mtu mwenye miguu na mikono, ni moja ya hirizi ya kichawi. Butterfly, kipepeo, ni alama inayowakilisha badiliko la kiroho kama vile kuzaliwa mara ya pili na kuwa kiumbe kipya kwa Wakristo, lakini kwa wapagani na Freemason ni alama ya mabadiliko ya kiroho na kujigeuza kitu fulani kingine, alama ya kukua kiroho katika uchawi. Pia chaosi ni gurudumu la kichawi lenye vishale nane vinavyowakilisha uwezo wa kuwa pande zote na uharibifu wa kichawi katika kutawanya au kufarakanisha. Ni kinyume na utaratibu, na kwa kuwa kila kitu kinabadilika hakuna uzuri wala ubaya. Psycho ama scarred horn ring, pete, ni alama ya umoja ya kizamani sana inayomaanisha yote, umoja, ukamilifu na nguvu za Mungu mke na Mungu wa nguvu za kiume, na inawakilishwa na mkia wa nyoka aliyouma mkia wake kuwakilisha nyoka ulimwengu huu. Psycho with a dot, bindu in the center, duara na nukta katikati, ni alama ngumu sana kuelezeka kwa Wahindu na Wabuza, ambayo huwakilisha mwanaume na mwanamke. Nukta ndogo ni uume na duara kubwa ni uke, pia huwakilisha Mungu jua. Quadrilateral,
Mzunguko wenye robo nne ni mzunguko mtakatifu uliojazwa msalaba ulio sawa kuwakilisha roho sawa ya kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Pia ni uwakilisho wa maji, moto, upepo na ardhi. Kwa Amerika wa zamani iliwakilisha masuala ya tairi la matibabu na lina uhusiano mkubwa na masuala ya kiroho. Wapagani walitumia ishara hiyo kuwakilisha utoaji nguvu wa Mungu mke wa jua. Kompasi, yani Masonic, ni alama maarufu sana na ya zamani zaidi ya Freemason, yani bikari au kompasi na rula aina mraba, yani square, ambayo ni alama ya kuweka masuala sawa ya kiroho na kimwili, na ilitumiwa na Wamisri kuwakilisha masuala asili ya kiroho. Kao, ng'ombe anawakilisha Mungu wa anga aitwaye Haso kwa Wamisri, na anawakilisha kuangaziwa kwa wabuza na uwakilisho wa ngazi wa juu sana ya kiroho ya Uhindu. Crescent Moon, mwezi ni alama ya Mungu mke aitwaye Kron anayewakilisha uchawi, ushindi na kifo kwa Waislamu wengi katika nchi za Kiislamu, na mara nyingine utaona ncha zote zikihitimisha na umbile la nyota au pentagon, umbile pembe tano. Cross, wakati kila mmoja anajua wazi hata wapagani kuwa msalaba ni alama nini, lakini kuwa makini na msalaba huu ambao umepambwa alama kadhaa za kichawi ukizalilisha msalaba halisi wa Kristo. Hivyo Wakristo wanapaswa kuwa makini na aina gani ya msalaba wanavaa. Inverted cross, msalaba uliogeuzwa juu chini huwakilisha kifo cha Mtume Petro ambaye alisulubiwa kichwa chini miguu juu kwa kutaka kwake mwenyewe ili asifanane na Kristo. Lakini hata hivyo msalaba unapogeuzwa juu chini wakati mwingine hauna maana kifo cha Petro, bali ni kazi ya shetani kujaribu kusanifu msalaba wa Yesu na kuonesha kuwa ni uongo kuamini kwamba msalaba wa Yesu. Cross iron au standard cross ni msalaba ambao pia huitwa mentuan, yani mattress cross. Kwanza unawakilisha Mungu wa zamani wa hekalu huko Mata, first linked to an ancient goddess temple of Mata, na baadaye kufanywa msalaba wa chuma huko Prussia. Wakati wa vita kwanza dunia ulivaliwa na wapagani wa Kijerumani walioendesha ndege na kifaru, baadaye ikawa ni alama mbaya sana kwa Faransa na Wareno, kama ilivyo alama ya swastika ya Wanazi wakati wa Hitler. Double headed angle, tai mwenye vichwa viwili, ni alama Freemason ambaye juu yake kuna pembe tatu, na alama 33 juu ya tai ni muhuri mkuu wa Mason kuwakilisha jua, nguvu na ushindi dhidi ya mataifa na falme zao. Mwanamason anapowekwa alama hii ni kuvuta hisia tawala juu ya kuwa juu ya kila kitu. Dragon, joka ambalo limeundwa na miungu ya wanyama wa aina mbalimbali, aina ya mijusi, ndege na simba, na wakati mwingine vichwa vingi, na wakati mwingine anatoa moto kumaanisha hatari, ikiaminika kuwa na nguvu zidi ya uovu na nguvu za kusaidia. Katika Biblia joka hili humwakilisha shetani. Dream catcher, kidaka ndoto, ni moja alama inayotumiwa na Waamerika wa Kihindu kama wavu wa buibui. Inaaminika kuwa alama hii inaharibu ndoto mbaya na kuruhusu ndoto njema, na watoto wengi huwekewa karibu na kitanda ili wasiote ndoto mbaya. Elementi, alama nne za kipagani ambazo huwakilisha ardhi, maji, hewa na moto, ikifikiriwa kushughulikia njaa na masuala majira. Eye of Horus, jicho la Horus. Huyu ni mungu wa Kimisri, mungu jua, alitokana na Isis na Osiris, ndio aliyomzaa. Hutumika kama mhilizi ya kuzima uchawi. Jicho hili linapohusishwa na alama nyingine hutumika kuongeza nguvu za kichawi kama msalaba usio wa kibiblia na mionzi ya mungu jua. Frogi, chula, ni alama uzazi na ina uhusiano na mungu mke Aphrodite. Kwa Wamisri ni mungu mke Hecate, na kwa Wachina huwakilisha mwezi, akiaminiwa kuleta uponyaji na mafanikio. Pia hutumiwa kama hirizi ya kuleta mvua katika masuala ya kichawi. Hexagram, yani six triangles au six pointed star, nyota pembe sita. Alama hii inapozungukwa na duara inamaanisha ufahamu wa kiungu, na inapokuwa bila duara kwa Wayahudi ni nyota ya Daudi, kwa wachawi ni alama ujuzi wa kichawi. Italian horn, yani con consiles weekly horn and con horn, Lucifer horn au le prachau staff. Pembe ya kitalia huitwa pia pembe ya Lucifer, yani shetani. Ilitumiwa kama hirizi kwa ajili ya ulinzi dhidi ya jicho baya, na pia hutumiwa katika maana nyingine za kichawi na nguvu za kimapenzi. Wakati mwingine huvaliwa pamoja na msalaba kwa ajili ya kuongeza bahati au linzi maradufu. Lightning bolt, alama ya mwanga wa radi, ilitumika na Waamerika wa zamani na Warumi na Wayunani kama alama ya mungu wa anga kuyazibu maji, au alama ya mungu kuyabariki maji kwa uzao na kuirutubisha dunia
au nguvu ya uzazi. Lizard, mjusi ni alama kutafuta jua. Kwa Walumi, mjusi ni alama nafsi inayofuta kifo na ufunuo. Maji kimila, kiocha kichawi, kinatumika kwa kutabiri masuala yajayo, kutatua matatizo, kupiga ramli, kuweka mambo vizuri, kuenea maono na kufunua mambo yaliyojificha. Masons, yani Freemasons, alama kuwa Freemason ni ruler square na compass au bikali na mzunguko wa nyoka aliyengata mkia wake. Najua compass ni jicho la Horus. Alama ruler square ni alama kuelekea ukamilifu na mizani ya maisha kati ya masuala kiroho na ya kimwili. Alama hii ina asili ya Misri na masuala kichawi, huku bikali kiwakilisha alama kiroho na ruler kiwakilisha masuala kimwili. Maski ni alama inayotumiwa na wapagani kuwakilisha nguvu wa wanyama asili na roho au mizimu. Unapoivaa huwa kama hilizi na hutumiwa katika ngoma za dansi kwa kusudi la kuzita nguvu za kichawi. Kwa ujumla, alama hii ni ya mungu wa kichawi wa Kihindu aitwaye Ganesha. OM ni maandishi ya Kisanskriti ambayo ni matakatifu kwa Wahindu, na OHM ambaye ni mama wa masuala manne, yani kuamka, kulala, kuota na kubadilika kimazingara. Hayo ni baadhi ya mambo kuhusu Freemason. Zaidi na zaidi subscribe channel yetu, karibu pia WhatsApp, utajifunza mengi zaidi juu ya Freemason. Usikose mwendelezo wa makala hizi za Freemason ndani ya Back to Africa.